Mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ninakutakia baraka za wiki. Ninachotaka niseme na wewe kwa muda mfupi. Tunaishi nyakati ambazo tunamhitaji Mungu katika kila hatua tunayofanya. Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao watu wamejaa ubinafsi. Kila mtu anatamani kuona anaivuta hali yote ya dunia ikamwandamia yeye. Na kwa sababu hiyo watu wengi wameingia kwenye mazingira mabaya ya ushirikina. Maandiko yako wazi kupitia kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya tatu. Inasema ufahamu neno hili ya kuwa nyakati za mwisho utakuwa na nyakati. Siku za mwisho utakuwa na nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Watu watakuwa wenye kupenda pesa. Kuna kujipenda mwenyewe, alafu kuna kupenda fedha. Ni kweli maandiko pia anasema fedha ni jawabu la mambo yote. Lakini katika mazingira ya kawaida, fedha hailingani na thamani ya utu wa mtu. Fedha ni fedha na mtu ni mtu. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, vyote vilifanyika kwa neno. Lakini pia katika uumbaji, Mungu alitamka kila kitu kikawa, lakini alipofika kwa mwanadamu akaumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Hivyo mwanadamu hawezi kufananishwa na kitu chochote, awe ni duni, awe ni mtu wa heshima, hawezi kufananishwa na kitu chochote. Mwanadamu ni wa thamani, na huyo mwanadamu ndiye aliyemfanya Mungu amkubali Yesu, aruhusu Yesu aweze kuja duniani, afe na kuteswa ili kwa ajili ya huyo mwanadamu amrudishe tena kwenye heshima aliyonyang'anya. Ndio maana nataka niseme mwanadamu, tunamhitaji Mungu katika maisha yetu hapa duniani kwa kila tunachofanya. Kwa sababu tunaishi nyakati ambazo watu wanapenda pesa kuliko kitu kingine chochote. Wako tayari kufanya chochote ili wapate fedha. Tunashuhudia kabisa watu wanapotoa makafara. Lakini hapo hapo maandiko yako wazi ya kwamba Mungu tunayemuita yuko tayari kuhusika katika kila engo ya maisha yako yote. Na ningependa kabla wiki hii haujaendelea mbali sana, nikutembelee kupitia maombi. Mungu aprotekti maisha yako kazini. Mungu akulinde unapokuwa kwenye biashara. Mungu akupe ulinzi unapokuwa kwenye masomo. Na katika shughuli zako zote Mungu asimame na wewe ili ufanikiwe. Na mimi nataka niibariki wiki yako ili uweze kuwa na wiki yenye baraka. Nataka niachilie neema kwa ajili ya wiki yako. Uweze kupata mpenyo katika kila hatua ya maisha yako. Wale walozi wa siku, wale wanaoachilia uchawi katika siku yako, ninatamka katika kibali cha Mungu, wazimwe na wasifanikiwe kunasa nafsi yako ili ukawe salama ndani ya mikono salama ya Yesu Kristo. Nataka niibariki wiki yako katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka leo kwa kibali cha Mungu. Ninaibariki Jumatatu yako. Naibariki Jumanne yako. Ninaibariki Jumatano yako na Alhamisi yako ibarikiwe. Ninaibariki Ijumaa yako na Jumamosi yako ibarikiwe. Naibariki na Jumapili yako. Ukastawi katika wiki yako. Chochote kinacholaani wiki yako ninakilaani kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kinacholaani kazi za mikono yako ninakilaani kwa jina la Yesu Kristo. Ninatawanya utawalaana zote walizonuiza mabaya kwa ajili yako. Natamka iwe baraka kwako na kwa familia yako. Chochote utakachoweka mkono wako kikabarikiwe na ukastawi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nakukaribisha PCC Tabata Segerea, mahali ambapo ni rafiki kufika kwa mtu yote. Unapofika Oilcom ya Tabata Segerea, basi utakutana bango pale limeandikwa CAG. Unaingia PCC kwa Prophet Jonathan. Barikiwa unapoendelea kufanya kazi zako, ukastawi, usiogope uchawi, hautakuweza katika jina la Yesu Kristo. Amen.